Tulikuwa 8 kwa hiyo gari ni na. But sir, I was only the only survivor. Kiko, what's up? Kuna picha tulipiga tukiwa wasichana wengi hivi. Tumevaa white. Kati jio bash ilikuwa white. Dress code ilikuwa white. So hata tukushare WhatsApp ilikuwa kuna wenye waliweka profile pics. Maybe wengine waka download your profile pics. Maybe ndio hizo zina go around. Asking you about you. Huh? Yeah, and as a cousin, I'll go on to expect. I'll go away tonight. Till go a group in Billy, kuna nyelifika. Yet you could fika. Girl in Billy, your box. You'll fika you. Yet you could fika. Kuna didan kimati, kuna wautali. Kuna wakeyu, watatu. Kuna mingina pia da. Ndiyo na join maybe. Sister ya huyo mwingine mwa kokeyo.